Salam alaikum wa rahmatullahi wa baraka. L'autre, avant de comme d'habitude, chez Nati, chez Mélisa Wamasiwa. Moi, je suis allé qui l'a souvent. Je suis allé en histoire, je suis allé en histoire. Je suis allé en Sosuri, on mange, et Azali a ouvert une gaze à Komo dans France. À ta gougou, il m'a ouvert un coup de à l'étiza. Mais les des tongos à Kofania, à ta gaze, il y a Komo, il s'est maure. C'est pas bas au tio, c'est pas quoi. Mais ça va rencontrer l'étiza, mais les des ihazi. Za kufanyilwa na bahari ya Maori haundoringa igazi iliyokuwa Maori ije Maori maana azali ambiza yo Faransa somo ni wabo wamitujwa na lawa shahidi wabo maana tawona fahamu farongola tawona waminifu wabo maana fuhu ni papie au wone mtu ahambie be to prepare tongo tu mtu asurungu zomi tosubutu na ingia mwani fahamu mwani wawo au zote tosubutu na zire ingia garanti kwa me ya neza wani mwisha tu tumkia mungu wamba na mwangalie tena kakila suku maklandeste wa sirungu wa Maori wa hivilo wa masiwani ngasijana mswani na mwali na wao wa Maori walio Komoro wa bloke wa kawaspara wa Jamaore. Safia la tsaji tongoyo. Amba mrengi example wako. Amba maklandeste kila suko wa sivaitiwa. Na wa Maori wa sama ngazija au wa sama Komoro kawasijilitiwa wa Jamaore. Washaona zifami zao. Washaona wana wao. Safia yu yatunga luha ya rongwa wako. Yatunga tanahe ya mani. Ama wa Maori waliokomu wasa mao kawasifilo wa Maori na maklandeste wastuloka kila suku waishu kwa waishu kakomu hafeta mwambi tu wananya mwambi wanyu wananya amba mjeni choka uyonzi avula usishu haruma nzi ya shifaranza ulete mfaranza ule mjeni Serigati na mwambia tina wananyo. Mjeni choka uyo nchamba iti mfaranza. Aisho mfaranza. Ata mfaranza. Akubali amba seju. Ile kamba yu amba mana wayo mfaranza. No. Ile sawasawa mura mwambia amba. Tuvarusa uketi harwe iti yangu ini bani. Bi wawo iti mfaranza. Safine kakila mtu iti mfaranza. Nasi isha harwe iti ya shifaranza. Papa ya yo hiri wa sejo. Mwilo wa masiwa. Safi mwananya usuna mba wanga jawali wako kiti Maori tawadza wana wa hinti Maori au wana wawo waliu Maori na wako enda vakansi Komoro leo wa bluke wa Komoro usisha wanungwa mba wali wa Maori no wali wa Komoro wa kiti wa Maori Vanyu wa Maori, uwa mtu akitua Maori. Zafi wali wa Komoro akitua Maori, bi wali tua Maori. Nikatu ambeba wali tua Maori, yani wali tua Faransa. Mana Maori Faransa. Amu tu ambeti, tuna unulia hauzuru tawelewa. Wali tua Faransa. Wali wantu wa Faransa. Awambia ba na mkaribu mketi ya arma inti yangu. Zafi si jurile, wanyu uvulayu mketi bali. Ata harumami dao na mfaranza hii mwangaliani. Ata harumami dao vukatiu wayo tuwa ruhusa
awo a toa rusa amba nafanya stiro demande ya nationalité amba mtamu ke wa Faransa mlawi harbo ujeni uo kwelewa wanyo fanya demande ile amba mtamu ke wa Faransa mwivili hananti vukati wa Faransa raketa tolia demande ya mwili amtolia nina wanyo amba rangumu liyo warungwa intia hii kambusina futi choka uyonzi kambusina midwara choka uyonzi waijo mkubalia ni wamba mbo nyangu leo tikubali uke Faransa ulawe haruma ujeni uo haruma inti yangu uke mtu astahaki au uke Faransa au uke mtu astahaki ake Faransa. Ça fait un séjour au Maori, un Akumur, un Sama Kumur, ou un Maori, un Faransa. Tu es un Faransa, tu es un Faransa. Tu es une nationalité française. Tu es un Sur, ambassade, un Faransa, un Kumur, un Wamba Waya Totoa. Qui est un Faransa, un Kumur, un Vedi Faransa. Et non, venez maori. Au cas qui l'a m'tadou na mana wa si Faransa. A tu m'renga, am venez maori. Au qui fadu, au qui fadu. Ou mana wa ou Faransa ou. Mais tu m'y fadu maman. A tu m'venez maman maori. Mana. De ou mana ou la am tahar mantia si Faransa, am bawa yon Faransa. Au qui fadu. Un Faransa m'ya yon a toi la maori. Ça fait un bon séjour, ama bon salanke, mais comme nous n'avons pas soif à Faransa, nous n'avons pas soif à Faransa. Ou nous avons un bon séjour, nous avons un bon Faransa. Séjour, nous avons un bon séjour, nous avons un bon séjour, nous avons un bon Namakata mambia namakaribu keta rima inti yangu. Atoa tena na shari ya wabu. Amba wahiketi taharuma mahakada au mezikada. Unarusa. Udemande amba nekauta uke Faransa. Mtukubali uke Faransa. Bipo lesta wawe mjeni harima inti yangu. Safi wananya mamutaha latenkeni. Mamutaha mlakuu ya patani na sejuru. Yon Faransa mbanyo, yon kambanyo mbanyo Faransa mbanyo. Yuzuli papieza nyo na kakila mcheni amba wete Faransa mbanyo nasunalite yangina. Ata yesha rumanti ya Faransa, yuli papie avulwa uyo. Ayeshi, ata harmami dawabu, Faransa to harmami dawabu, vokatoni kapita mkwa Faransa, ufanyi demande yanyi mwivele, meliza mfaransa, amba mkuba ni mta mkwa Faransa. Soit en Faransa à Kobani, soit à Skobani. Mais ces jours, il y a un peu de temps à faire en Faransa. Salam alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.